ya bure, lakini bado atashindwa kuitetea nchi yake Tanzania katika bendera. Sasa kwa nini serikali ya Tanzania mnapo wazito, bora mtucheleweshe ili jambo, lakini tuupate kamili, tuwe tunamiliki na pasipoti sasa, ile yako ya ulokuja nayo hapa, tuimiliki tena ile pasipoti, ukishuka Tanzania, unaonesha namba lako la kijani, ukishuka huku unaonesha namba lako la jekundu, kimya. Sisi hatutaki kugombana urais kule, hatutaki bunge. Mimi nimekana kana dola 1050, mwenzako kana dola 1050, huyo kana dola 1050. Tunaweza tukawa pamoja, tukaweka dola hiyo laki tano, mnasema tuje kuwekeza katika wale wazungu wakija na dola za tano, wanakuwa hapo kwa bure, wanaenda tu, wanakuwa na kwa sisi tumepewa majumba, tumekopeshwa majumba ya milioni 600 Tanzania, tunalipa kidogo kidogo. Tunaweza kuchukua dola laki tano, dola laki sita, milioni na mwenzako ukafanya pamoja kufanya kuwekeza, lakini tunashindwa kwa sababu bado serikali yetu hatuiamini katika security zetu sisi wa Tanzania. Kama hiyo umeona kwa watu waliandikisha 1423, sio mambo watatu leo. Mimi nikianza kumlaumu rais wa Tanzania, labda silaumu kwa sababu umeishi huko, unayaona mambo huko watu wanavyoishi. Mawaziri hakuna gari kule, kwa mawaziri na numa VX. Sasa watu mnapeleka huko na VX. Eh? Hapa hamna waziri unapanda naye. Sasa utaweza kawaida. Napigisha na vikumbo. Na mwingine wewe una gari nzuri, hana gari nzuri. Sasa tukisema vile, nani? Huyu mpemba fulani yuko ni wa kule. Ngoja tumvute, ndio maana hakujiandikishi humo. Sasa hiyo 14 tu. Ndio wale tu wanapata, wale tu wajomba wako huku, lakini wengine hawajiandikishi, na kamwe hawajiandikisha kwa sababu bado hamjiaminishi viongozi. Hamjiaminishi kabisa. Mswala hiyo 1400 watu wanaweza kaingia tu wakajiandikisha, lakini sasa siku tu kamchokora Mheshimiwa Rais, kafutwa. Wale hapo akitua tu hapa tunaye. Tunapo jamikishi. Sona zile hazikui na hazitokuwa hizi. Kama tu hapo labda tazini moja kila mwaka mbili. Usegemee kama zitakuwa. Na sijui kwa nini bunge la kwa zito kupitisha hii kamili ndio kitu mtambueni huko kazaliwa. Eh? Kazaliwa. Msambie sijui unini hazi maalumu. Hazi maalumu ndio ile sasa hiyo maalumu. Kwa sababu tuje bure. Hata sio kulipa dola 2050. Kila mwaka kila miezi mitatu tutare new 2050. Mshindwe. Eh? Tutanua viwanja hivyo hivyo kumwandikisha mama kafa ndugu zako wakupiga na chini. Alhamdulillah na shukuru. Naondoka. Eh? Lakini tunaweza, sio kama labda watu hawana pesa. Huyo anaweza kuchukua 25,000, huyo akina benki akachukua 100,000, wakaja watu watano wakajileta kule kaekeza. Bado hatuamini. Kama kweli waziri anasema anatutambua kama sisi ni wazawa, basi tuachieni tupe kamili. Yani tunaonesha sijui tia tumbe tia hichi na hichi. Wani wazi semeni tu tunawaogopa diaspora wasije kuchukua nafasi zetu huku. Hamna diaspora anataka nafasi. Diaspora anataka apate biashara yake, aingize pesa, asaidie watu, atembee pale hale amalize. Hakuna sijui labda Likukeda unataka ubunge huko watu. Sasa watu wako ubunge ukala pesa lako na kuingizia kila mwezi kule milioni 20, milioni 40, kaka yake kwenye bunge la nini? Kupata pesa milioni 12, 13. Sasa.